wa ujambazi eneo la Mbeere, kaunti ya Embu. Wawili hao walifumaniwa katika jumba moja ambapo walikuwa wamejificha. Maafisa wa polisi walipata bunduki, risasi 12, pingu na vifaa vingine walivyokuwa wakitumia katika wizi wa mabavu. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Embu Edison Nyale, ni kwa walitumia vyuma kuvunja mlango wa jumba lile kabla ya kuwakamata washukiwa. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati na taarifa zaidi. Siku za mwizi ni 40. Ni afueni sasa kwa wakazi wa maeneo ya Mbeere kaskazini katika kaunti ya Embu. Hii ni baada ya washukiwa wawili wa ujambazi kutiwa mbaroni asubuhi ya leo. Leo kwa mkia leo tumeweza kufanya uvamizi katika nyumba ambayo iko kule Siakago. Wawili hao wamekuwa wakihangaisha sio tu wakazi wa kaunti ya Embu bali pia katika kaunti za Kirinyaga na Tharakanithi. Walifumaniwa walikokuwa wamejificha katika nyumba moja upande wa soko ya Siakago. Visa vya uvunjaji nyumba, house breaking, huwa zinaongezeka kama maradufu hivi, na inaongezeka katika karibu kaunti zote. Kwa hivyo tukaweza kufuatilia kwa makini na tukampata na vifaa ambavyo mmeviona pale, vifaa ambavyo vimetumika kubomoa nyumba, kukata vyuma kwa nyumba. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Embu Daktari Edison Nyale, aliyethibitisha kisa hicho, amedai kuwa wawili hao walivamia nyumba ile waliokuwa wamejificha kabla ya wakazi kuarifu maafisa wa polisi. Nyale amesema kuwa waliweza kufichua bunduki mpya, risasi 12, pingu, baadhi ya vifaa vingine vya wizi. Zaidi la kushangaza ni kwamba bunduki mpya ambayo ni ya kisasa na risasi 12, kumaanisha kwamba tayari yeye alikuwa ni kama kwamba ameamua afanyie kazi. Tumemshika yeye pamoja na mama mmoja ambao wanashirikiana. Kwa upande wake, kamanda wa polisi katika kaunti ya Embu Daniel Rukunga amesisitiza kuwa wataipeleka bunduki ile kwa wataalamu wa silaha kwa uchunguzi zaidi. Ile ya pistola inaye ni ile kifaa ambayo inawekwa marisasi, limepatikana kwa mshukiwa, na marisasi iko hapa ambayo ni 12 milimita. Ya hii bunduki ni 9 millimeters, lakini kwa kujua jina ya bunduki mpaka wataalamu wenye kuhusika na silaha ndio watakuja tueleze ni bunduki aina gani. Maafisa hao wamewashukuru wakazi wa eneo hili huku wakitoa onyo kwa mhusika yeyote kuwa atachukuliwa hatua. Hivyo naomba wananchi pia mhusike kamilifu kuja kuangalia mali yenu, pia muweze kuona kwamba mna ripoti zote za mshukiwa yote ambao mnaishi pamoja naye majumbani kwenu. Kariuki Ndwati, Look Up TV.